tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Ndua ambacho kipo katika kata ya Kasororo wilaya Misungwi, mwanamke ambaye anaitwa Shija Magelanya Shishi, huyu ana umri wa miaka 77, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni mkulima, ni mpagani. Bibi huyu alikuwa nyumbani kwake, alikuwa anapata chakula cha usiku pamoja na wajukuu zake. Akiwa anaendelea kupata chakula, ghafla waliingiliwa na mtu mmoja ambaye ana jinsia ya kiume, ambaye aliwasalimia kisha akachomoa panga lenye ncha kali, na moja kwa moja alianza kumshambulia bibi huyo ambaye alikuwa akipata chakula na wajukuu zake, kwa kumkata sehemu za kichwani na mabegani kwa kutumia panga hilo lililokuwa na makali. Kufuatia tukio hilo, bibi huyo alivuja damu nyingi na hivyo kupelekea kupoteza maisha papo hapo. Baada ya tukio hilo, mwanamume huyo ambaye hakuweza kutambulika kwa wakati huo aliweza kukimbia na kuwaacha wale watoto wengine wakiwa wamesambaa, huku wakiwa wanamshuhudia bibi yao akikata roho mbele yao. Kwa hiyo alifanikiwa kutoroka. Taarifa zilifika kwa wananchi waliokuwa jirani na maeneo hayo na hatimaye kwa jeshi la polisi, ambapo mwili wa marehemu huyo ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa uchunguzi zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo watoto wa marehemu huyo wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi kwamba amekuwa anawaroga wajukuu zake kwa kuwasababisha kupata uendawazimu na hata vifo ambavyo vilikuwa vieleweki pale katika familia yao. Wao kwa imani potofu za kishirikina wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi, na hivyo kupanga njama pamoja na watu wengine ambao tunawatafuta na kuamua kumuua mama yao mzazi. Kufuatia tukio hilo, tumeweza kuwakamata jumla ya watu 6. Wa kwanza aliyekamatwa anaitwa Kashinje Doto Masaga. Huyu ana umri wa miaka 55, ni Msukuma na mkulima, mpagani huyu. Anaishi kijiji hicho cha Ndua, na huyu ni mtoto wa marehemu. Ni mtoto mkubwa wa marehemu. Wa pili ni Joseph Doto Kija, miaka 20, ni mkazi wa kijiji hicho hicho cha Ndua, na huyu ni mtoto wa marehemu. Kazi yake ni mkulima. Wa tatu ni Magelani Doto Masaga, miaka 44, mkazi wa Kahama. Kazi yake ni mkulima, na huyu pia ni mtoto wa marehemu na ni mpagani. Wa nne ni Nyanzala Doto Masaga, miaka 34. Huyu ni mkulima, mkazi wa Kahangara, wilaya ya Magu. Ni mpagani, pia ni mtoto wa marehemu. Wa tano ni Masaga Doto Kija. Ana umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Ndua. Ni mpagani na ni mtoto wa marehemu. Wa sita ni Mirapa Doto Masaga, miaka 30, mkulima, mkazi wa Ndua, naye ni mpagani, naye ni mtoto wa marehemu. Sasa watuhumiwa hawa wote wamekamatwa kwa tuhuma hizo za mauaji ya mama yao mzazi, na uchunguzi unaendelea, na tayari jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia timu yetu maalum inayoshughulika na makosa haya ya mauaji, tunaita anti-homicide squad, tayari iko kazini katika kuhakikisha kwamba kila mtu aliyehusika kwa namna yoyote ile na mauaji ya bibi huyu anakamatwa na anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.